no la puedo comparar. Kipekee ili kwamba kupitia kupumzika kwake wengi waweze kusaliwa katika ufalme wako, tuweze kujiandaa sote kwa ajili ya ufufuo, ili Yesu atakaporejea mara ya pili tuweze kukutana pamoja na yeye, tuweze kukaa siku zote milele na milele. Tumeomba tukiamini ya kwamba umesikia kana kujibu, manaka tumeomba katika jina tukufu la Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu. Amen. Asanteni sasa.